Tusio kethia kwe ya kaunti ni ya Kitui, vala speaker wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Katisya ni waweta kana ngusanisyo sia otongoi wa waipa mbungeni syumanitwe na atongoi amwe kulea kuatiia MIAO ya mbunge na MIAO ya chama cha WIPER. Aineenea kilunguni cha amuka va Mutongoi TV, kiokoni cha umunthi, kinengo niwaisye kana MCA wa kyuso Munyoki Katonyi, ndanaanyuvwa kana ndanaanyuvwa kwanzia ila ya ilete kutw'ika ndongo ya ala ainge ena ke Daniel ula unanyuviweta wa mkuni wa mutalisa mbungeni ya Kitui. Ona uyo voki nengo ni waweta kana nukudhukuma na atongoi kana na utongoi ula unyuvwa kimea ayadha na kana nukwende ya kutetea mavatama amemba mambunge. Ino livoti yake kana tumani wilivoti ni Rastas Kithoku. Kavinda kangu sanisi wasia utongo iwacha machawa ipasiende na kuikinye ya mbunge ni akaunti ya Kitui. Yu speaker wa mbunge I Kevin Kinengo Katisya ni watu la muti MCA wa ward ya kyuso Munyoki Katonyi na munyanya wa Kitui Township Daniel Ngoima kwa kila ukweta tamana ndiye utena MIAO na kuhisi kumia utongo ni wangale kwa yala ainge aiweta kana Katonyi na timu yake ni mama yeki ye utongo ni na maandika valua indi ticha machawa ipa utongo kuna weta kana Nemo mana andike balua tichama cha kiyama gyande ka balua okay. Kila nonie kina leta idea kiyama nonie balue no mheshimiwa Ngoima andikete nonie secretary general waipa a musungia a igwa kiyama ke copy kaikya with yoni ke kero cc nokuona a musungia mwitu kwatie balua waku wale musaku yengo imata we majority whip na mheshimiwa Munyoki Katonyi we majority leader okay. Natumwish all the best. Okay. Na yu ando menge menia kwazia uzuni uamuzi wa kiyama. Kiyama secretary general. Kana ulua nene ya kiyama kiyawa ipa. Agitie kukonifam kano kwa hati ipaluezu. Ula wa andiki na amata ama uishi uvuku mimozio. Uzundua ye mwe wa kiyama. Katika maundua magumi ya majority leader na majority whip kumebe lani. Kiyama be uamuzi kia umia. Bahie. Mwakona. Ikuwe the amadhime ya kalanzi mewe neck. Neku koma na nega umi waamuzi. Na ando mege kulikia party leader wito wa kiyama kia waipa. Kaone, utepalawe. Ni kwa sakuwe, yazuma kwenda kukita mawaza ibela. Menye kulikia party leader kuo kwanzia kwa jano, katula, maluki, maoni inge party leader ndaya. Na mwoni mwoma taoni inge katiba kaa kiyama ndaya. Yazuma kwenda kwa takauzu. Na kila party leader ananeni ibano kwa Mutonga, yes. Kithumula. Anaisie waamuzi wa kiyama uni ingo ndaya. Yes. Nukona. Na uamuzi wa kiyama katika maondoa mende runamba kuma. Aineenea kilunguni cha amuka va Mutongoi TV, kinengo ingi ni wale ananandeto siakana nukweke angaleko imwe ya MCA wa ward ya Migwa ni Harrison Maluki na munyanya iwa kanya ngibon fast katula aiweta we ongamite na uwo na angaleko ya Katonyi ni vovema MCA alamenda umumi ya kivelani indi kithito chocha vunyanguka. Igwe the anye the speaker dile kwa atia MIAO nondo wakia ziyasa. Na wana atia MIAO. Ukwe lini kana timu wezu. Na baiba ndu woko wengemea. Baiba ndu woko wengemea. Ukwe lini kana timu wezu. Ikwe renda uze. Ingemo. Nimo menda kumbumia. Ingemo. Ingi tu wakwe. Na kwa tisi kwe. Ok. Ima kwa hini kwa kwa menda kumbumia. Na ukwe lini kana timu wengi. Ya the current leadership. Ikwe ranzu kumana moneza. Mee nondo na kwa. Ona uwe ovo, Mutongoi uhuni wasekana ndena vena na kuthuku manangaliko ona jiva. Edhi wa atongoi asumelika utongoi ni kwanzia ila ya ilite na kuatia MIAO. Ayadha na kuende ya kutete ya mavata maa memba maa mbunge ii, vala wasianusi o makane wa kinandu cha ward. Kila mwono watu majority leader, majority whip, katika kia majia waipa. Kila mwono, nagizu. Lakini oza utongoi kwanzia ila ya ile. Niki ume MCR niyo kinandu. Nyeni, idha ikuthuku tani dhoke, ngukitabe MCR makwa. Tukwate World Development Fund. Lakini, before you get arrested, mtu ngea ngava na wito mwabia muno. Kutha ngava na katika ila serikali yake ambe, ni wanzije Clidi Projects. No yuki ya nalikie, endesia. Ngava ni mwabia muno, kutha kutha Clidi Puisu, sitetha ze muno. Kutha kutha kila world nizi inikuweta kendo. Speaker Kinengo ingine wawodhesia uneni wakana nukwata ni tenangaliko ya ule mbunge ni ya Kitui kukinyangi andi odhokumiwa Governor Julius Malombe aiweta isuni siyasa ivitetwe ni ivinda. So far kwa uyu Governor adhokumire nesa na mbunge ya Kitui adhokumire nesa alama kuenda kuete ngusanisyo
na kubuona nimeathonoka imuno ithita mbunge ya Kitui twende yagwetha twina ngwata no na serikali itu ya ngavana witu Malombe kavinda ne kawuke nengo na ula ni memba wa chama cha Wiper ni wasekana amwe maate ima chama ki ni mo makuni ya ngo ngusanisyo ii aiweta kana veva tantongo ya Wiper Kalonzo Musyoka akane wanda ya ila ya ilite inge ya yendeke ya ma MC ya ma Wiper mbunge ni ya Kitui makwa mane na kuthini kia udhukati wo we mundu akandelemia ngukitake ya makiwa patata kinengo yu lumeto wazipika kano so mbaitu followers ma Wiper tunene yo kweli toake kiyama no amama kuyeta followers ala supporters amama kwa nakwete nduhuthi kiyama ni because mwende division mbunge ya ma MC ya makia makia Wiper onaku ulanza vena division mwende witu hende kungamia bipartisan talks ni haibu muno ukweza kuthia atongo yalama ya panzi mwema kwa nakwete mwende haibu na nguwazia very soon na ingu ngari kwezi majority leader na wipu wake mete meeting ya MCA monze ma Wiper wana mambe nani hithi ya ponga hithi ya po tuye kalenzi tunene mwondo makiama mwenene ya ningundaya kweza kuhithi ya tuanzia kubuthi mwenene witu hithi ya doko sa mwono ala mazabotas mengi ma Wiper kuhuge tui ukweli nikana mengi ni mwomboa magwazia ni nguvuthi ya party leader waitu wake magia Wiper ndiki uondo kia magi kwazia na nguwazia wame mukambe kia wangu ninge party leader wakunda ya na party leader wakuni mninge enda ya mwono chakala makwa na kuumbua mwona wame mwuthinya ato omwe ngabuthia party leader witu mbunge ni ya Kitui ngaliko imwe etongwe weni Harrison Maluke tamotongwe iwala aingi na Boniface Katula tamokoni wa Motalisa na yongaliko ingi Munyoki Katonyi ni wandongwe yala aingi na ke Daniel Ngoima mokoni wa Motalisa. Ndili vote ya vilingi wa Mauvo Mutongoi TV, nitawe Rastas Kithuku wa Nzomo.